Yanga walitangaza kisho. Sasa hello. Special Kabwanga. Hello. Habari za asubuhi? Bwana Special Kabwanga ndo msemaji wa shirikisho Zanzibar. Mzima. Ya, nashukuru. Bwana mnazungumza na Juma Ayo hapa kutoka Crown FM na tumekupigia simu moja kwa moja ndani ya Crown Sports. Naam, karibu sana. Asante sana. Tumeungana na wewe tunamjadala hapa juu ya mbani wa New Amani Complex hapo Zanzibar, ambao kwenye ripoti ambayo imetolewa na shirikisho la soka la Afrika CAF, huo uwanja haupo kwenye orodha ya viwanja ambavyo vinatakiwa kutumika. Lakini hapa katikati klabu ya Yanga walitangaza mechi yao ya pili kuja kucheza hapo Zanzibar. Pengine taarifa rasmi kutoka kwenu juu ya uwanja uko vipi? Kwa sababu wengine wanatuambia CAF wamesha ufungulia uwanja, lakini taarifa iliyotolewa uwanja upo kwenye orodha. Taarifa rasmi ni ipi ambayo nyinyi mko nayo? Ya, hivi karibuni kama shirikisho tuliweza kutoa taarifa ya kwamba CAF umeupitisha uwanja wa New Amani Complex utatumika katika michuano ya kimataifa, kwa maana ya Ligi Mabingwa Barani Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho Barani Afrika. Na ikumbukwe tu kwamba hata Zanzibar tulikuwa na wawakilishi wa mashindano hayo, kwa maana JKU walikuwa wanawakilisha upande wa Ligi Mabingwa Afrika, lakini kwa upande wa uhamiaji walikuwa wanashirikiwa na wakilisha Zanzibar katika Kombe la Shirikisho. Sasa taarifa ya kwamba uwanja ulikuwa hujapitishwa, kabla sisi kutoa taarifa na kabla hata mashindano yenyewe kuanza, CAF walipotoa taarifa ya viwanja, kwa maana walionyesha viwanja ambao ulikuwa hukutajwa. Lakini sasa baada ya kutuma, kwa maana kutuma ripoti na mambo mengineyo ambayo wenyewe CAF walikuwa wanahitaji ili kujiridhisha kabla ya kupitisha. Kwa hiyo baadaye tukatoa taarifa baada tu ya kutuma hivyo vitu, na baadaye CAF akaupitisha. Kwa hiyo taarifa unayosema yeye ilikuwa ni ya muda mrefu, kwa maana ilikuwa kabla ya CAF kupitisha. Kwa hiyo hiyo ilishapita, kwa maana ya hilo tukio lilikuwa la nyuma sana kabla hata mashindano hayajaanza. Kilichopo sasa hivi ni kwamba uwanja unatumika kwa mashindano ya kimataifa na umequalify, hilo halina wasiwasi, halina shaka kabisa. Na CAF wao waliwaambia walikuwa wanahitaji nini zaidi ili huo uwanja ukamilike, ambapo na ninyi mlirekebisha, ni mambo gani yalikuwa yanahitajika? Hapa siwezi kuyataja yote kwa sababu ni mambo mengi sana ili kiwanja kiweze kupita. Sio tu maana ukizungumzia kiwanja, na tukumbuke tu kwamba kiwanja cha Amani ni kiwanja ambacho kinategemewa pia atakuja kwa maana kuhosti mashindano ya AFCON. Kwa hiyo vigezo vyao ni vingi sana ambavyo kimsingi ukienda katika viwanja tu kama kiwanja cha kawaida pengine uwezi ukakuta huko. Kwa hiyo ni mambo mengi sana. Kwa uchache Kabwanga, hata kwa uchache baadhi ya vile ambavyo mlivifanyia pia kazi na wakajiridhisha kwamba sasa uwanja unaweza ukatumika. Pichi yenyewe pia ukiachilia mbali pichi, lakini walihitaji kuona dressing za wachezaji, vyumba vya daktari, doping rooms, maeneo ambayo ya VIP. Kwa kifupi tulituma vitu vyote vinavyopatikana ndani ya uwanja wa Amani, na mwenyewe pia alishiriki katika ile zoezi la kupiga picha uwanja wote katika maeneo yote, na ndivyo vitu ambavyo walikuwa wanahitaji waone, pamoja na kuwepo na fomu maalumu ambayo unajaza kwa kile ambacho kinahitajika kikiwepo uwanjani. Kwa hiyo kwa bahati nzuri kwamba vyote ambavyo walivyokuwa wanavitaja, hata kama ukizungumzia doping room lazima iwe na equipment zake, ukizungumzia chumba cha daktari kiwe na equipment zake, na hizo fomu lazima zijazwe. Lakini ukizungumzia chumba cha waamuzi kiweje, fomu inazungumza lazima ujaze na utume na picha kionekane katika muonekano wapi. Kwa hiyo hilo zoezi binafsi nilishiriki, na hivyo vitu vyote tulituma mpaka wakajiridhisha, na baadaye wakaweza kutoa taarifa kwamba sasa utatumika katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nimekuambia tu kwa ufupi, lakini ni mambo mengi sana ambayo binafsi nilishiriki katika zoezi hilo la kuhakikisha kwamba kila ambacho CAF walikuwa wanataka wakione katika uwanja walikiona, na wameridhika uwanja uko safi, hauna tatizo lolote lile, na utatumika katika mashindano ya kimataifa. Sasa mbona viwanja kwenye kwa timu za Zanzibar waliamua kuondoka kwenda kucheza mbali huko na wakutumia huo uwanja kama ulikuwa tayari umesharuhusiwa na CAF kutumika? Ya,
swala la timu kukutumia viwanja nje ya Zanzibar, hilo lilikuwa ni la kwa wao binafsi, halihusiki kabisa na shirikisho ama serikali ama kiwanja chenyewe. Kiwanja kipo tayari na kinatumika, kimequalify, kina vigezo vyote. Mimi ndo msemaji wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, nasema kiwanja kipo tayari, kimequalify kwa sababu sisi ndio tunazo taarifa, na kinatumika katika mashindano ya kimataifa. Timu ya uhamiaji wao wenyewe binafsi pamoja na JKU wameamua wenyewe kwa sababu zao wenyewe. Nafikiri hata mkiwatafuta wenyewe katika sababu watakazozitaja, hawatasema kwamba kiwanja labda kime disqualify. Hawatasema, hawatatoa sababu ya kiwanja, watatoa sababu nyingine ambazo mkiwatafuta watawaambia, sio issue ya kiwanja. Na kikatiba au kikanuni, timu huwezi, kwa maana wametumia, kwa sababu kikatiba wana uwezo, timu akasema kwamba bwana mimi mechi yangu nikacheze kwa Mkapa, bwana mimi nikacheze Burundi, nikacheze Kenya, sio nikacheze wapi. Ana uwezo, timu ina uwezo kuchagua kwenda kucheza popote pale ambapo yeye anaona inafaa. Chukulia mfano Vitalo wamekuja kucheza Dar es Salaam mechi zao zote mbili. Lakini hata na timu nyingine pia huwa wanafanya hivyo kutokana na sababu nyingine mbalimbali, lakini hata kikatiba inawaruhusu kufanya hivyo, licha kwamba kuna kuwa na sababu nyinginezo ambazo wao wenyewe timu wanaweza wakazielezea. Kwa hiyo katika hilo ni kutoa wasiwasi. Okay. Timu ya uhamiaji kucheza kwa nje ya Zanzibar haiingiliani kabisa na sababu za uwanja, sababu uwanja uko safi, uko sawa sawa kabisa. Nafikiri mnaweza mkajiuliza timu sasa sababu zipi wao wakaenda kucheza nje ya Zanzibar. Kabwanga, tumalize tu, bila shaka barua ya CAF kuonesha kwamba huo uwanja sasa uko wazi kutumika mnao kama ZFF. Sisi tunafahamu kwamba tunayo taarifa hiyo na imekwisha qualify, na ndio maana sisi tulitoa release. Kama utakumbuka, hata ukipitia katika mitandao yetu ya kijamii utaona tulitoa press release ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba uwanja umeruhusiwa na uko tayari kutumika. Asante sana. Nakushukuru pia. Haya bwana. Jemedari, Yanga sasa, Yanga vukeni maji mkautandike kule. Ba, nimeona alikamu kwenye posti yangu kaja akasema Sheikh andaa hela ya boti tu. Nimekumbusha. Tunavuka. Ah, wanaenda eh. Mm-hmm. Basi hiyo taarifa imekaa vizuri kwa ilivyo sasa, kwa namna hii, kwa sababu huyo ndo msemaji wa shirikisho pale Zanzibar na wanathibitisha. Kwa hiyo hii taarifa ambayo tulikuwa tunasoma ilikuwa ni ya mwanzo ya muda mrefu kidogo kwa mujibu wa hiyo taarifa, lakini nimekumbushwa na mtu mmoja anasema pia hata capacity ya Azam Complex ni watu 4000. Imepungua imepungua kwa sababu ya baada ya kuweka viti zile spaces zimepungua. Unajua ukikaa bila viti na ukikaa kwenye kiti, kati ya kiti kimoja na kiti kingine, sio kiti kina occupy space kubwa kuliko ni mtu na mtu, si mnagusana hivi, unaweza kukaa karibu. Kwa hiyo zile spaces zina, kuna spaces zinaliwa na uwepo wa kiti. Okay. Yeah. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.